Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Leo zimepigwa pasi milioni 380 kilomita 6770 kutoka hapa mpaka huko wanakotaka wao. Leo hatujamuogopa mtu. Tumecheza mpira, imepigwa pila lile samba loketo. Ukichanganya pila boli liendelee, unachanganya na boli la Brazil. Ukichanganya vyote viwili unalikuta samba loketo. Leo ni tarehe 3. Tumewapiga goli 3, point 3, magoli matatu. Na zimebaki point 3 nyumbani. Hii ndio Simba. Tukutane Jumapili tunacheza na wakubwa wenzetu. Yeah, Jumapili tunacheza na wakubwa wenzetu. Ndio antibiotic alikuwa anawatibu Singida kutokana na maradhi walionayo. Kwa hiyo leo Singida mwana kulitafuta, mwana kulipata. Walikuwa vihelehele. Walikuwa vihelehele. Kimewaponza kihelehele. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Ndicho kilichompata leo Singida. Wakicheza kesho zinakuwa sita. Bado nafasi ya ubingwa mnaiona? Usiseme wakicheza kesho. Ya kesho majaliwa, wanakwenda kukutana na Namungo. Sisi hatusemi. Ukiniambia habari ya kesho, tusubiri wacheze mechi. Leo walikuja uwanjani, tumewaona walikuja wengi. Walikuja kushuhudia mpira wa Kitanzania. Walikuja kushuhudia nini Simba anakifanya Tanzania. Timu ya Simba vipi? Ile pila samba inaanza kuingia. Nimekuambia changanya pila Brazil na pila Mgunda, unapata samba loketo. Unapata samba loketo. Ndio boli nilikuwa ninatembea leo. Yaani boli leo umepata viungo vyote, kachumbali, biriani, mihek chop, minyama nyama, misamusa. Yaani leo kuna mtu anapiga vibao tu vya mashabiki. Ndio maana wana Simba tumetoka kifua mbele, tunaendelea kutanua. Tunawaambia tuko chini ya hii MBX. Milioni 26 na ya kutolea. Hatari sana mpira wa Tanzania. Leo ameonekana Alikamwe. Na anaondoka mapema kama Alikamwe nimekutana naye. Nikihelehele alikuja kuangalia samba loketo. Kwa sababu ukitaka kupata burudani ya mpira nchi hii, njoo uone Simba anacheza na klabu chochote. Kwa sababu Simba anapocheza na klabu yoyote, unakutana na walimu ndani. Unamkuta Mwalimu Chama, unamkuta Daktari Mtumbazonkiza, unamkuta Master Pass Shomari Kapombe, unamkuta Master Assist Zimbwe Junior. Unamkuta leo walikuja kumuona Enoch Enonga Baka beki bora Tanzania. Na leo wamewafanyia kile ambacho walikuwa hakuna cha sijui kazabi, hakuna cha nani. Leo watu wamekutana na samba loketo.